Enjoy, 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 enjoy. Welcome to my life. Enjoy, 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 enjoy. Now is you my wife. Wait up, enjoy, enjoy. Umeshusha kwa dunia kwa ajili ya kutumia magonda. Nani unapita kulele darasani? Mtaje wenyewe sasa hivi kabla sijafuata nikanyunga mtaje sasa hivi. Najua mwalimu, mimi najua kabisa, najua. Nitajie faster, fanya haraka sana kabla sijafanya maamuzi ya ajabu. Nitajie faster kwa sababu nyinyi mnaita masiala. Mimi mwalimu nafundisha, nyinyi wakati mnafanya vipindi vyenu mnapoelewa mnafanya mapenzi, mnaita mapenzi kwenye shule. Sasa kwa maana hiyo taarifa yenu. Tunasubiri hivyo mjue. Yaani mnachelewesha late, mimi leo atanitambua mnijue kama mimi directori, alamu mwalimu mkuu. Leo ndo mtatambua vibaya sana. Leta Giama, Dua, na wenzake wote. Haya, Giama ndo nani? Aje mwenye sasa hivi kabla sijakuja darasani nitakuja kukumaliza kwa sababu kunifanya. Iye mamako, leo utakula viboko mpaka utayarisha nyumbani. Wewe ndo soda na leo utasimulia pumbavu, uache kupiga kelele. Ujinga, utaniambia nini? Pumbavu. Sema. Wewe. Kidume. Ba? Saja. Wewe. Nangu ni wewe. Ndiko. Mimi kwani ha? Nyamazeni watoto wadogo, nyamazeni. Unajua nini? Mimi ndo mashine, unajua? Mimi yani ndo nende kasema yani hata wewe mliompa wewe. Mimi alipokuja ile pale nimemwangalia hapa niko na huyu hapa nijui. Niweza nikanichapa kwa sababu hata viboko vyake anapiga kama kitu cha mapenzi. Unaona? Kuna nini nikiwa mimi tumefika kina ndio maana nilianza kufanyia the kung fu. Afu baadaye ile nikampiga moja nikamtobolesha kule kwenye dawati akaenda zako kule. Basi si nikapata lawama mimi. Endelea. Umesemaje ulitobolesha mimi unipige ngumi moja kwa maana nilipokupiga hujapata maumivu yote kwanza chojoo suruali nitakale kuda dadeki. Hebu toa moja kwanza niangalie umeka kitu gani. Unajifanya hapo wewe ndo mwamba unajifanya ndo chuma kumbe umejaza swali 2 3. Kunshenzi kumbe nilijokuwa na chapa. Umbafa.